au shughuli zilizopo katika tawi zinazojihusisha na vijana ili kubadilisha maono ya mwaka 2000 au ya BCE mwaka 2020-2035. Ni kuna mradi wa kukuba, kuna kilimo cha pamba, kuna ufyatuaji wa matofali ya ugunduzi, pia kuna paralelo ambayo ina husika na unyanyasaji wa kijinsia. Vile vile njia bora kwa YWCA kuendelea kufanya kazi na vijana na kuzidi na kuimarisha vijana zaidi, hasa njia tutakazotumia ni kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kujitambua, kuwapa elimu za ujasiriamali, kwa miradi mbalimbali itakayohusiana na vijana na kutoa elimu kwa vijana.